Katika ulimwengu wa habari, maneno hujenga fikra, picha huibua hisia na sauti huunganisha jamii. Lakini nyuma ya kila taarifa sahihi, kila sauti ya kuaminika na kila picha yenye mvuto, kuna mahali ambapo safari huanza. Hili ndilo chimbuko la wanahabari, watangazaji, viongozi na wataalamu wa mawasiliano. Hapa tunawazungumzia Chuo cha Habari Maalum. Leo tunakufikisha katika safari ya kihistoria inayoeleza chimbuko, maadili, mabadiliko, mafanikio na mchango wa chuo hiki katika kuijenga tasnia ya habari nchini Tanzania. While we are dealing with problem solving. Chuo cha Habari Maalum kilianzishwa kwa dhamira moja kuu: kuandaa wataalamu wa habari waliobobea, wenye maadili na walio tayari kulitumikia taifa. Katika miaka yake ya mwanzo, chuo kilianza kwa rasilimali chache, miundombinu midogo na wanafunzi wachache, lakini kilibeba ndoto kubwa ya kuleta mabadiliko katika tasnia ya habari nchini kote. Sasa, ili kuelewa kwa kina safari ya mwanzo wa chuo hiki, tunazungumza na mmoja wa waanzilishi wake ambaye ametupeleka nyuma ya pazia la historia. Mwaka nafikiri 2000 na kidogo 12 na ngapi, ndio tukaunganisha Lemati pamoja na Media Production. Sasa katika kukaa pale ndio tukasema no, inabidi haya mafunzo tukiunganisha hivi tuanzishe chuo ambacho kitakuwa associate, kitakuwa kama tawi. Wakati huo tuna mawazo ya kuanzisha chuo kikuu cha FDCT. Kwa hiyo tukasema tuunganisha haya, tukaita Habari Maalum College. Kwa sababu kuita hivyo hiyo associate college, kulikuwa na mawazo baadaye ianze kinga, mambo ya afya, ianze mambo ya Tabora pamoja na Nyamahanga, ianze mambo ya education, tuje kuwe na hizi associate college ziwe na university ya FDCT. Kwa hiyo ndio tulianza, nadhani ilikuwa ni 2012 ndio tukaunganisha mafunzo ya Lemati. Na wakati huo mafunzo mengi huko nyuma yalikuwa yanafanyika idara ya video na idara ya radio, na kulikuwa na mafunzo yanafanyika upande wa idara ya mazingira, mambo ya misitu, walikuwa wanafundisha mambo ya misitu, mambo ya upandaji miti. Mahali pao walikuwa wanafundishwa ni pale ambapo chuo kiko sasa hivi. Ndio kulikuwa na hiyo ofisi ya pamoja na mafunzo ya. Sasa baadaye tulipounganisha chuo tukapata mawazo ya kujenga chuo sasa. Ndio tukachukua ile shamba ambayo ilikuwa ni shamba la miti. Shamba sio shamba la miti, ilikuwa sema ni shamba lakini sio limepandwa miti. Ilikuwa ni shamba ambalo liko chini ya upandaji miti, mafunzo ya miti, mafunzo ya mazingira. Hapo mlipo sasa hivi chuo ndio tukaanza kujenga sasa. Pale kulikuwa na jiko dogo na kulikuwa na nyumba moja ambayo ilikuwa huko nyumba vidogo vinne na upande huu vinne, ndio ilikuwa kama mabweni. Pale kwenye ofisi ilipo upande huu na upande huu. Ile nyumba anayokaa iko karibu na hiyo nyumba iko karibu na mesi. Ndio ilikuwa nyumba ya pili pale. Pale ilipo mesi kulikuwa na kibanda tu kichafu. Sio kichafu, kibanda cha mabanda tu cha mabazi na juu kuna bati. Ndio ilikuwa ni jiko na pikiwa pale. Wanafunzi wanalala pale. Basi ndio mafunzo ndivyo kilivyoanza. Tukaanza kujenga, baadaye tukajenga bweni ile, tukakarabati ofisi, tukakarabati mesi, tukajenga mesi mpya pale. Alafu ile nyumba iliyoko pale ya Jakabio ndivyo ilivyo tangu ilivyokuwa. Tukajenga madarasa pale juu mpaka hapo tulipofikia sasa hivi. Na tulikuwa bado na tujenge na holi, sijui na vitu kadhaa na viwanja. Hasa sijui utaratibu uliopo baadaye mimi niliondoka. Nadhani maono haya bado kama hayapo, kwa ndio chuo kilikuwa. Mwaka huu ulikuwa mgumu sana. Tulikuwa na wanafunzi wawili tu. Mwanafunzi mmoja mpya na mwingine ambaye alikuwa kufaulu mwaka jana wake. Kwa hiyo tuliendesha mwaka mzima wanafunzi wawili. Kama hasa tufunge tufanye nini? Sasa hapana, tuweze kufunga. Tulienda na wakumbuka hata majina. Mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel Mbano. Sasa hivi anafanya kazi na Dodge na Friends, Radio Friends. Alikuwa anaitwa Emmanuel Mbano. Mwingine naye yuko maeneo kusini kule anafanya kazi na program ya Makonde anaitwa
anaitwa Muzanga, Samuel Muzanga Shitunguru. Kwa hiyo mwaka mzima hatukukata tamaa. Pamoja na kusema labda hasara, tunafundisha wanafunzi wawili tu, tunafundisha hivyo hivyo nao. Wakaona wanakuja, wakaanza kuongezeka mpaka sasa hivi sijui mko wangapi, itakuwa ni idadi kubwa sana. Tunashukuru Mungu tulianza katika unyonge, lakini sasa tuko kikubwa. Lengo lilikuwa kuimarisha wafanyakazi wa redio, kuimarisha wafanyakazi, kupata na kuimarisha wafanyakazi wa TV, watakofanya mambo ya video na TV. Alafu na upande wa upandaji miti pia ilikuwa ni kupata kuwafundisha watu utunzaji mazingira, ili kutunza mazingira yanayotuzunguka na watu wengine, na wanafunzi wengine wakafundishe mambo ya mazingira huko ili mazingira yawe bora. Na upande wa LEMAT pia ilikuwa kupata viongozi ambao wamesoma mambo ya ethics, mambo ya uongozi. Sasa kwa jumla kilipoanzishwa, malengo yalikuwa ni hayo. Kupitia maono haya ya awali, Chuo cha Habari Maalum kiliweka msingi wa kuwakuza wanahabari waliobeba msingi ya ukweli, uwajibikaji na weledi wa taaluma ya habari nchini. Na kadiri miaka ilivyozidi kupita, chuo hiki hakikusimama. Kimebadilika sambamba na kasi ya maendeleo ya teknolojia na mabadiliko ya tasnia ya habari duniani. Kutoka jengo moja la awali, leo Chuo cha Habari Maalum kimekuwa kituo cha mafunzo chenye studio za kisasa na mazingira bora ya kujifunzia kwa vitendo zaidi. Mabadiliko haya yamesimamiwa na uongozi wa chuo unaoendelea kuboresha mitaala na miundombinu ili kuandaa wahitimu wanaokidhi mahitaji ya soko la ajira nchini. Kupitia maboresho haya, chuo kimeendelea kuwa mshirika muhimu wa vyombo vya habari na taasisi mbalimbali nchini kote, kikitoa wataalamu wenye ujuzi unaoendana na mahitaji ya sasa na ya baadaye. Kwa jina naitwa Nestori Hano, ni mkuu wa Chuo cha Habari Maalum ambacho kinapatikana Arusha Ngaramtoni, chuo ambacho kinafundisha mafunzo ya uandishi wa habari pamoja na uzalishaji wa vipindi vya televisheni, redio pamoja na mitandao ya kijamii kwa picha mjongeo pamoja na picha mnato. Na chuo hiki kinafundisha pia mambo ya uongozi na usimamizi kwa ngazi ya cheti na diploma. Na ni chuo ambacho pia kuanzia mwaka huu tumeanza kutoa kozi za mambo ya ukarimu, hotel management, tour guide, tour operation, mambo ya ususi na urembo pamoja na lugha za kimataifa. Chuo hiki tangu kimeanza mafunzo ya mahususi kwa tasnia ya habari yalianza kuanzia mwaka 1999, kwa sababu chuo hiki kimetokea kwenye taasisi inayojulikana Radio Habari Maalum iliyoanza miaka ya 70, lakini kufikia 1999 kulianzishwa kitengo cha mafunzo kwa ajili ya kuandaa waandaaji wa maudhui ya redio pamoja na television. Lakini baadaye lile wazo lilikuja kuendelezwa, ndio kikatokea chuo hiki ambacho kimesajiliwa na NACTE kwa namba PWF/036. Tangu mafunzo haya yameanza, hasa kwa upande wa uandishi wa habari, kumekuwa na mchango mkubwa sana katika nchi hii. Leo vyombo vyote vya habari vikubwa na vidogo katika nchi hii, redio, televisheni, mitandao ya kijamii na hata mawizara na nini, kuna vijana waliotoka hapa wanafanya kazi kule. Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo, kwenye Wizara ya Mali Asili ndio usiseme, wako vijana wengi sana wanaotoka hapa. Kwa hiyo chuo hiki kinachangia kwa namna kwa sehemu kubwa sana katika mambo ya uandaji wa maudhui ambayo ni habari zinazowafikia sasa walaji ambao ni wananchi
kwa ujumla. Lakini si hapa nchini tu, chuo hiki kina mchango pia hata nchi za nje, kwa sababu hasa ukianzia miaka ya nyuma, wanafunzi walikuwa wanatoka nchi zote za maziwa makuu, tuseme Afrika nzima. Ujumbe wangu wa mwisho kwa jamii kuhusu nafasi ya elimu ya habari ni kwamba habari ndio kila kitu katika nyakati zetu. Habari ndio kila kitu, na ndio maana mimi ningekuwa na uwezo wa kujirudisha nikawa mdogo, ningesoma tasnia ya habari, kwa sababu tasnia ya habari leo ina fursa nyingi sana. Benki wanahitaji wanahabari, polisi wanahitaji wanahabari, sijui. Kwa hiyo nitoe wito wa kuwakaribisha yetu yule anayetazama video hii akaribie sana katika chuo chetu, ambapo atajifunza, atapata mambo mengi, licha ya nikiachilia mbali mambo ya uongozi ambayo tunafundisha, lakini kwa upande wa habari huo ndio ujumbe. Kutoka kuwa mwanafunzi mpaka kuwa makamu mkuu wa chuo taaluma katika chuo cha habari maalum, hapa anaeleza ubora wa elimu inayopatikana chuoni na namna bora kuendeleza na kukuza elimu kulingana na mabadiliko ya kidigitali. Huyu ni Madam Astelin Luka. Ndani ya chuo tumehamia mwaka 2012. Kabla ya hapa tulikuwa habari maalum media, na training ilikuwa ni department kati ya department 8 zilizokuwepo habari maalum media, ambapo kwa wakati huo ilikuwa inaitwa radio habari maalum. Na kama unavyofahamu kwamba radio habari maalum ilianza 1974 kule Marangu, 1982 ikamia ICC, 1984 ndio ikamia hapo ambapo iko sasa. Mtaala wa uandishi wa habari umebadilika, na niseme kwamba kubadilika ni mchakato, na labda unaweza kujiuliza kwa nini labda huu mtaala huwa tunabadilisha. Kwanza tunayoangalia ni kuendana na soko la ajira. Kwa hiyo hatuwezi kwenda na ile mazoea tuliozoea, lazima tuangalie soko la ajira linalenga nini na sisi tufanyeje. Alafu vile kama ambavyo inafahamika kwamba teknolojia inakuwa kwa haraka. Kwa maana hiyo, kama teknolojia inakuwa kwa haraka, na sisi kama chuo lazima tuendane na hiyo teknolojia. Lakini vile kitu ambacho tunaangalia sera na miongozo ya NACTVET. Kwa mujibu wa miongozo na sera za NACTVET inatutaka kwamba tufanye mapitio ya curriculum au mtaala ndani ya miezi mitano. Kwa maana hiyo tumebadilisha mtaala huu mwaka 2023 na sasa tutabadilisha tena mwaka 2028. Kuna mabadiliko mengi ambayo tumeyafanya, na haya mabadiliko yametokana na feedback kwa makundi makubwa matano. Kabla ya kufanya program au kufanya mtaala, tunapitia maoni kutoka kwa waajiri, kutoka wahitimu waliomaliza, kutoka sekta binafsi, kutoka jamii, kuangalia uhitaji wao hasa ni nini. Na kwa ufupi niweze kusema kwamba katika huu mtaala mpya, kitu kikubwa ambacho tumekiongeza na ambacho kipo kwenye huu mtaala mpya ni kuhusiana na kukuza ujuzi wa ajira. Kama makamu mkuu wa chuo taaluma na kazi kubwa hasa kuangalia ubora wa elimu katika chuo chetu. Na ubora wa elimu tunaotoa ni lazima uendane na soko. Na chuo chetu hakifocus elimu yake sio nadharia tu, ina focus pia kwenye vitendo. Kwa hiyo kama kiongozi wa taaluma lazima niangalie ubora wa elimu tunaoitoa, ambayo sio nadharia tu bali ifanyike kwa vitendo. Pili, lazima niangalie mitaala inayotumika inaendana na soko. Lazima niangalie ufundishaji, walimu wanavyofundisha. Competence based. Yani sisi tunachoangalia ni kwamba mwanafunzi ajigundulie
aweze kutenda na kufanya mwenyewe. Ndio maana ukiangalia teachings zetu nyingi, tunaangalia jinsi ambavyo mwanafunzi utampa swali kwanza aeleze ana ujuzi. Maana mtu mzima anajua. Kwa hiyo pale ndo tunaanzia ili awe na ile thinking nzuri na kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo anaweza kutatua changamoto. Kwa hiyo vile tunasimamia, mwanafunzi anapewa, anafundishwa, tuna quality assurance form ambazo tunapima kwamba hiki kimefikiwa. Ndio maana kuna zile evaluation, tathmini ambazo mnafanya. Lakini vile vile kama mtu wa taaluma au mwalimu wa taaluma, ninaangalia pia mchakato mzima wa internal quality assurance, ubora, kudhibiti ubora, kwa maana ya kwamba wanafunzi wanafundishwa, mitihani inatungwaje, inasimamiwa vipi, hiyo mitihani inakaguliwa vipi, alafu inafanywaje, matokeo yake yanatokaje, muda wake ukoje. Hayo ni mambo yote ambayo kama mtaaluma lazima niweze kuzingatia na kujua. Zaidi ya masomo darasani, chuo cha habari maalum ni mahali ambapo ndoto huanza na kuchukua sura mpya na kubwa. Hapa wanafunzi hujifunza kwa vitendo, hujenga ujasiri na kuibua vipaji mbalimbali vinavyokuja kuibadilisha tasnia ya habari na kuleta matokeo chanya katika taaluma hii. Baadhi ya wahitimu wa chuo hiki leo wana majina makubwa katika tasnia ya habari. Wanashuhudia kwa vitendo mchango wa chuo hiki katika safari yao ya kitaaluma. Elia Simon Gumbo ni mwanafunzi aliyehitimu chuo cha habari maalum mwaka 2016, na baada ya hapo nimekuwa nikifanya kazi za ualimu, na moja ya sehemu ambayo nimefundisha ni hapa chuoni pia kama mwalimu wa masomo ya production kwa miaka kadhaa. Chuo kimechangia kwa sehemu kubwa sana ili kuweza kufikia malengo au hapa nilipo. Moja, nakumbuka wakati ninakuja sikujua vitu vingi sana ambavyo viko ndani yangu. Nilikuja kama mwanafunzi ambaye anafikiri zaidi kujifunza masuala ya mitambo, labda akaseti vyombo fulani kanisani kwa ajili ya masuala ya kihuduma ya kanisa na vitu kama hivyo. Lakini kupitia chuo cha habari maalum ndipo nilipojikuta kwamba nagundua nina vitu vingine vya tofauti. Walimu waliweza kunisaidia kugundua kwamba nina uwezo pia wa kufanya utangazaji, na imenichukua kutangaza kwenye maeneo kadhaa kama redio habari maalum, lakini wakati fulani pia nilikuwa TBC mwaka 2016 kwa muda fulani. Na kwa kweli sehemu zote nilizopita nilipata nafasi ya kufanya hizo kazi, japo nilikuwa na mipango mingine, lakini habari maalum ilifungua vipawa vingine hivyo ndani yangu. Lakini pia hii ya kufundisha kama mwalimu, walimu wa habari maalum waliliona hilo pia. Kwa baada ya masomo pia wakanifanya kuwa sehemu ya walimu wanaofundisha katika chuo cha habari maalum. Kwa habari maalum kwangu nimefanya vitu vingi sana. Jambo kubwa lingine la kumalizia, habari maalum imenisaidia katika masuala ya kujiajiri kibinafsi. Toka mwaka 2017 nilianzisha kampuni ambayo inaitwa Eliglo Media Works, ambayo imekuwa inafanya masuala ya production, masuala ya picha, masuala ya kuandaa kazi mbalimbali za redioni na kwenye TV na kufundisha pia masuala hayo. Kwa nimeona mafanikio makubwa yaliyotokana na hizo kazi za production kibinafsi na kwa watu wengine pia. Moja kati ya tofauti ambayo naiona kwa chuo chetu cha habari maalum kwa sasa na kwa kipindi ambacho sisi tunasoma ni kwamba kuna maendeleo makubwa sana yaliyofanyika. Kwanza kwa upande wa majengo. Wakati sisi tunasoma tulikuwa na studio ambazo ni rasmi. Kwa studio yetu ya TV, ya radio na maeneo mbalimbali tulikuwa tunaandalia vipindi, zilikuwa ni vyumba vya madarasa ambavyo vilikuwa havijaandaliwa haswa maalum kwa kazi hizo, lakini kwa wakati huo ilibidi ifanye shughuli hizo. Lakini hapa sasa hivi ninavyoongea kuna studio ya kisasa ambayo unaweza kuilinganisha na studio zilizopo kwenye station kubwa sana za hapa Tanzania. Nimepita maeneo kadhaa kwenye station kubwa za Tanzania, nikiangalia studio ambayo inapatikana habari maalum ni studio kubwa kulinganisha studio hizo. Tuna studio ya radio, studio ya TV, tuna studio ya kurekodi muziki, tuna library ya kisasa mno, tuna vyumba vya kufanya uhariri wa picha na maandalizi mbalimbali ya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimaendeleo imeongezeka sana, lakini pia kukua kwa sayansi na teknolojia pia kumeboresha baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Nimeona mifumo imekuwa advanced, imekuwa zaidi kulinganisha na kipindi ambacho
tunasoma kama vile masuala ya TV, muunganiko wa masuala ya redio na TV kuja kwa watazamaji wa chuoni. Kwa nimeona hivyo. Lakini wanafunzi pia wa sasa uelewa wao ni mpana zaidi kulinganisha na uelewa wa wanafunzi waliopita, kwa sababu science pia imekuwa, watu wanakuja tayari wakiwa na vitu vingi. Kwa hiyo naona kuna tofauti kidogo kati ya kipindi kilichokuwepo na kipindi cha sasa. Nafikiri kuna namna tunaona kama watu wengi kila tunavyorudi miaka ya nyuma, kizazi cha watu waliopita wa nyuma walikuwa kama wako serious na maisha zaidi. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kuna kupambana kwa hali ya juu katika kufanya, na nafikiri mfumo wa maisha ya kawaida, utandawazi pia una faida na hasara zake. Kwa hiyo kuna namna hali ya vipaumbele vya maisha ya vijana wa sasa, vipaumbele vyao vinakumbana na changamoto ya sayansi na teknolojia. Muda mwingi badala ya kufanya mambo mengi yanayoweza kuwasaidia zaidi, saa nyingine sayansi na teknolojia imekuwa imewaingiza kwenye mazingira ambayo sio ya muhimu sana. Kwa hiyo inawapunguzia muda wa kuweka mkazo kwenye mambo ya msingi na kupelekea muda mwingine sengine kuingia kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Kwa pamoja na faida ya sayansi na teknolojia kwenye uelewa na uwezo wa vijana wa sasa, lakini naona pia hali ya kupambana tuliokuwa nayo vijana wa miaka ya nyuma kidogo inatofautiana, kwa sababu hiyo pia hatukuwa na vikwazo vingi sana. Tulikuwa tunamaanisha zaidi kutenga muda wetu kupambana na yale mambo yanayohusiana na masomo kuliko mambo mengine ambayo yanatuzunguka kwenye jamii. Moja ya jambo ambalo naweza nikawashauri wanafunzi wa habari maalum wa sasa ni kwamba nimejifunza kwa uzoefu wa kuwa kama mwalimu, lakini pia kuwa mwanafunzi na mazingira ya kawaida ya nje, kwamba unaweza usielewe sana unapokuwa chuoni kutumia muda na mazingira ambayo umeyakuta chuoni, hasa hapa habari maalum. Kwanza nina uhakika ni mazingira mazuri sana ukilinganisha na maeneo mengine ambayo nimepita. Lakini baadaye unapoenda nje utagundua kwamba ulikuwa kwenye sehemu ambayo ungeweza kupata kila kitu unachokitaka. Kwa kama wanafunzi wanaweza kutumia muda wao vizuri, kuyashika yale masomo wanayojifunza na kuyafanyia kazi, muda ambao wanakuwa kama wanafunzi, kupata hasa kile kilichoandaliwa kwa ajili yao na kuweka bidii katika kile kitu, na muda wa kuhama kutoka wanafunzi kuingia katika maisha ya kawaida ya nje, kujiunganisha kwenye vile vipindi wanavyofanya internship au wanafanya muda wa kwenda kutembea kujifunza kwa nadharia katika maeneo mbalimbali, kutumia ule muda vizuri kama wanafunzi kuconnect na mambo waliokuwa wanajifunza chuo, ni jambo ambalo hawatalipitia. Nimewaona wengi waliotumia muda vizuri wa masomo yao na muda vizuri walipoenda kwenye maeneo ambayo walikuwa wanaenda kufanya field wanaita, waliunganisha vizuri na wengi wao katika maeneo mbalimbali na maisha yanaendelea. Wale ambao wamejiajiri binafsi pia nimeona wakizingatia yale mambo walioyafanya, na sasa hivi wengi ni watu wakubwa wanaojitegemea kwenye maisha, na wanafunzi wa sasa waione hii fursa walionayo na kuitumia ipasavyo. Hi, my name is Beatrice Gatonye. Habari, jina langu naitwa Beatrice Gatonye, mwandishi wa habari niliyeshinda tuzo nchini Kenya. Kazi yangu hasa ni kusoma taarifa kuu za habari siku za Jumatano na Alhamis. Pia mimi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, field reporter na mtangazaji wa kipindi cha televisheni. Nipo hapa kuzungumzia taasisi ya kisasa ya elimu nchini Tanzania ambayo imenilea na kuniunda kuwa nilivyo leo. Hiki ni chuo cha habari maalum, chuo kinachotoa mafunzo ya kina ya nadharia na vitendo ambayo yamechangia sana kunifanya kuwa mwandishi mkubwa wa habari nchini Kenya. Niko hapa kuwashauri wote wanaotamani kuwa waandishi wa habari wa kweli wachukue mafunzo yao katika chuo cha habari maalum. Lakini hadithi hii bado inaendelea. Wanafunzi wa sasa wanaishi ndoto hiyo hiyo, wakijiandaa kuwa sauti ya jamii ya kesho. Kwa ujumla maisha ya chuo ni kwangu mimi ni mazuri, lakini kwa sababu yana mchanganyiko wa hisia tofauti. Kwa sababu unakutana na watu ambao hukuwahi kukutana nao tangu umezaliwa, lakini unakutana na ujuzi ambao hukuwahi kuupata, na zaidi sana unakutana na maarifa ambayo hukuwahi kuyapata. Kwa hiyo inakuwa ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Unajifunza maisha ya mtaani unajifunza, lakini pamoja na elimu ya darasani pia unaipata vyote kwa pamoja. Masomo ambayo yananivutia zaidi ni
unakuta kuna baadhi ya masomo ambayo yanahusu utendaji kazi zaidi, kwa maana ya practical. Kwa hiyo hayajakaa kinadharia. Kwa hiyo unakuta unajifunza kitu let's say ambacho kinanivutiaga zaidi, utengenezaji labda wa makala tuseme, au kuandaa habari. Kwa hiyo unakuta hizo zote utajifunza darasani, lakini mwisho wa siku utabidi uende kwenye field uhalisia, unakutana na mtu, utamhoji, zile stress unakutana nazo ambazo umezisoma. Kwa hiyo masomo ambayo yanahusisha vitendo zaidi yananifurahisha sana kulinganisha na yale ambayo utaishia tu labda kuandika darasani afu utakuwa umeishia hapo hapo. Hivyo nifurahisha zaidi katika chuo kulinganisha na vyuo vingine. Hapa unafanya matendo zaidi kuliko vyuo vingine, mazingira ni rafiki, walimu wa kila aina unawapata, lakini zaidi sana wanafunzi wana moyo wa kusaidiana. Kwa hiyo hamna ambaye ni mchoyo. Utamfuata mtu yote na muda wote atakusaidia. Yangu baada ya kumaliza chuo ni kwanza kufanya kazi kwa vyombo vya habari, lakini zaidi sana ni namna gani nitaitumia kalamu yangu katika kutatua changamoto za jamii yangu. Kwa sababu nimeamua katika tasnia ya uandishi wa habari nitumie kalamu yangu mimi kuwa chachu ya utatuzi wa matatizo. Sio tu lazima niwe kiongozi ili nitatue matatizo, lakini hata kalamu yangu iwe ni chachu ya kutatua matatizo katika taifa langu ambayo yanatukabili. Kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya afya na ustawi wa jamii. Hayo yote yanamhitaji sio tu kiongozi ambaye ni rais au makamu au waziri, lakini hata mimi mwandishi huko ambaye labda sina cheo chochote, naweza pia nikatumia kalamu yangu zaidi na kuhakikisha hayo matatizo tunasaidiana kuyatatua yote kwa pamoja. Mtu ambaye amefika chuo kwanza inatakiwa ajitambue yeye ni nani. Ajitathmini kwamba amekuja kufanya nini. Unajua ukiwa na ile lengo mahususi inakusaidia wewe kufocus na kile ambacho umekifuata. Licha kwamba utapata elimu nje ya hicho ambacho umekifuata, ambazo hizo zote zikusaidie wewe kufikia ile lengo mahususi ambalo umelikusudia. Kwa mtu focus na malengo yake, ajikite kwenye malengo yake, na zaidi sana wewe mtu wa bidii, kwani bidii ndio itakufikisha pale ambapo unatakiwa ufike. Maisha ya chuo kwa upande wangu sasa hivi mimi naona ni mazuri. Kwa sababu kile nilichokitarajia mimi nakipata. Kwa hiyo mimi sioni maisha ya chuo kuwa ni magumu sana kwa upande wangu. Yaani sijafikia kusema eti labda nimepata shida kwenye kitu fulani. Nilichagua chuo bora cha mimi kusoma, ndio maana maisha yangu yamekuja kwa marahisi sana chuoni. Kwa hiyo sipati changamoto yoyote, aidha ni kitaaluma, aidha ni eneo lolote. Sina changamoto. Kwa hiyo maisha kwa chuo kwangu ni fresh kabisa. Katika tasnia ambayo mimi nimekuja kujikita ya uandishi wa habari, napenda sana vipengele vyote vinavyohusiana na vitendo. Ama yale yote tunayofundishwa darasani kuvifanya kwa nadharia. Napenda sana. Kwa hiyo yani mimi nikiambiwa, "Hey Jacqueline, nikakae kwenye studio ya radio, kakae kwenye studio ya TV, fanya kipindi." Hicho ndio kipengele pekee ninachokipenda wakati niko chuoni nasoma. Mimi malengo yangu na mipango yangu ambayo nimejiwekea tofauti na kuajiriwa, maana najua nitakuwa vizuri kuajiriwa, bado nimejiwekea mikakati ambayo natamani nijiajiri mwenyewe. Kwa mipango ni mingi, niko 50-50. Naweza nikaajiriwa na nikaingia kufanya kazi, au nikaajiriwa na nikaendelea kufanya kazi zangu. Kwa na mipango hiyo pia. Habari maalum ni chaguo sahihi. Yaani kama mimi ambavyo maisha yangu yamekuja kuwa marahisi na mepesi katika tasnia hii ninayoipenda, kama yuko mwanafunzi huko nje anapenda tasnia ya uandishi wa habari, basi chuo cha habari maalum ni chuo bora. Kwanza nikwambie wewe msikilizaji ambaye unatamani na unapenda kuwa mwandishi wa habari. Kama unapenda kufanya kazi ya uandishi wa habari kwa vitendo na ukajiona uko thabiti na uko vizuri kufanya kazi na kuingia katika dunia, maana dunia inaweza isikupokee vizuri kama utakuwa haukufanya vizuri. Kwa kama unataka kuingia duniani ukiwa vizuri na unajiamini kwenye suala la uandishi wa habari, karibu Habari Maalum. Utatoka hapo ukiwa mwandishi mzuri kuliko vile ulivyotarajia. Kama mimi sikutegemea kama naweza siku moja nikakaa kwenye kamera, nikakaa kwenye TV, nikafanya kipindi radio, sikutegemea. Lakini nimekuja hapa nimefanya mpaka nimezoea. Sasa hivi naweza ukanichukua nikafanya kazi sehemu yoyote tena nikafanya. Na nikaaminika. Kwa hiyo Habari Maalum naona ni chaguo sahihi kwa wewe unayetamani kusomea uandishi wa habari. Kwa kizazi baada ya kizazi, chuo hiki kimeendelea kuwa chimbuko la vipaji vinavyotumia kalamu, kamera na kipaza sauti kama nyenzo za mabadiliko ya kijamii. Mchango wa chuo cha Habari Maalum hauishi ndani ya kuta za chuo pekee. Wahitimu wake wapo katika vyombo vya habari, taasisi za umma na binafsi, wakihudumia jamii kwa weledi na uadilifu mkubwa. Waajiri na wadau wa tasnia ya habari nchini wanashuhudia kwa karibu ubora wa wahitimu wanaotoka katika chuo hiki. Sawa, kwa majina naitwa David Nehemia, ni FM manager wa Habari Maalum Media.
Jambo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ushirikiano kwanza mkubwa ambao tunao Habari Maalum Media na Habari Maalum College, na ushirikiano huo unatuwezesha kuweza kupokea wanafunzi kwa miula tofauti ambao wanakuja kufanya mazoezi kwa vitendo kupitia redio yetu ya Habari Maalum FM. Na tunamshukuru Mungu kwamba wanafunzi wanaotoka Habari Maalum College ni wanafunzi ambao wanakuja wakiwa na tayari uelewa mkubwa, lakini sio uelewa tu wa kile wanachokuja kufanya, lakini hata kwa vitendo. Wanajua vifaa namna gani ya kuvitumia, wanakuwa na uelewa namna gani ya kuedit sauti, kwamba hata tunapowapa nafasi ya kuandika habari wanakuwa wanajua namna gani ya kuweza kurekodi na kuja kuedit, kuweza kuondoa baadhi ya makosa ili sauti iweze kuwa nzuri na inayofaa kwenda live redioni. Lakini pia wanakuwa na uelewa nje ya studio ya radio, lakini wengine tumeweza kuwapokea kama Habari Maalum Media na wakaomba kufanya production ambapo wanahusika na TV. Kwa hiyo wanakuwa na uelewa tayari wa kamera na hata mambo ya social media wanakuwa na uelewa, na wengine wametusaidia katika eneo hilo, swala la IT. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema. Tofauti na baadhi ya vio wanafunzi wengine wakija, inatulazimu tuwe na moyo wa upendo, kukaa nao chini, kuelewesha namna gani ya kurekodi sauti, kuedit sauti. Wanakuwa wamebea sana kwenye theory kuliko practical. Kwa hiyo ndio tofauti ambao naweza nikasemea hasa katika chuo cha Habari Maalum Media. Wanafunzi wako wanakuja wamekamilika, wanaelewa mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya vyombo vya habari, redio na TV. Ushirikiano kati ya chuo na vyombo vya habari umeendelea kuimarika, ukiimarisha zaidi nafasi ya chuo katika kuijenga tasnia imara ya habari nchini. Katika historia ya taifa lolote, elimu ni nguzo ya maendeleo. Na katika historia ya habari nchini Tanzania, chuo cha Habari Maalum kinasimama kama taa iliyoangazia njia ya kizazi baada ya kizazi cha wanahabari. Tunapotazama mbele, safari hii bado inaendelea kuandikwa. Kila siku, kila taarifa na kila mwanahabari anayepitia hapa anakuwa bora zaidi katika taaluma, katika nidhamu, maadili na juhudi, weledi katika kazi na majukumu mbalimbali. Hapa mwanafunzi anakuwa multi-purpose. Anaweza kufanya kazi katika vitengo mbalimbali ambavyo anaweza kupangiwa. Na kila chenye mwanzo hakikosi kuwa mwisho. Na huu ni mwisho wa makala hii iliyokuwa ikielezea historia ya chuo cha Habari Maalum. Chuo cha Habari Maalum, chimbuko la sauti ya jamii. Makala hii imeandaliwa na darasa la mwisho chini ya Mr. Elia Gumbo na kusimuliwa kwako na mimi Zainabu Nangai.